Aliyekuwa rais wa Tanzania John Pombe Magufuli atazikwa Alhamisi ijayo nyumbani kwake huko Chato Geita. Rais mpya wa Tanzania Samia Suluhu Hassan ametangaza siku mbili za likizo kwa Watanzania kwa ajili ya maombolezo, huku akitoa wito wa maridhiano na umoja wakati huu wa msiba. Kama anavyoarifu Stephen Leto, Suluhu aliapishwa rasmi kuchukua nafasi iliyoachwa wazi na marehemu. Mimi Samia Suluhu Hassan. Ilikuwa sherehe fupi iliyoandaliwa katika ikulu ya rais Dar es Salaam, Tanzania. Samia Suluhu Hassan akiapishwa kuziba pengo lililoachwa kufuatia kifo cha John Pombe Magufuli. Rais Samia Suluhu alikagua gwaride la heshima. Mizinga 21 zililipuliwa na wanajeshi wa Tanzania. Katika hotuba yake, Rais Suluhu akiwataka Watanzania kusalia watulivu wakijiandaa kwa mazishi yake Magufuli. Si wakati wa kutazama yaliyopita, bali ni wakati wa kutazama yajayo. Si wakati wa kunyoshana vidole, bali ni wakati wa kushikana mikono na kusonga mbele. Ni wakati wa kufutana machozi na kufarijiana ili tuweke nguvu zetu za pamoja kujenga Tanzania mpya ambayo mpendwa wetu Rais Magufuli aliitamani. Rais Suluhu akiwataka viongozi wote kushikamana. Huu ni wakati wa kuzika tofauti zetu na kuwa wamoja kama taifa. Ni wakati wa kufarijiana, kuoneshana upendo, udugu wetu, kudumisha amani yetu, kuenzi utu wetu, uzalendo wetu na utanzania wetu. Huu si wakati wa kutazama mbele kwa mashaka. Baada ya Suluhu kuchukua usukani, mipango ya mazishi ya Magufuli yalianza rasmi. Hapo kesho, mwili wa marehemu utaondolewa hospitalini na kuwapa viongozi pamoja na wananchi siku kutwa kumpa heshima za mwisho. Magufuli atazikwa Alhamisi ijayo. Stephen Letoro, Runinga ya Citizen.